Episode 21 mwanangu, twende kazi. Kazi bado ni zito sana, na mimi niseme asante sana, karibu twende sambamba. Mzigo safi wa tablet dangers kutoka ndani ya nyumba mafia respective family. Harakati bado ni nzito, na mimi sina budi kusema asante sana. Acha nichushie kwanza juisi. Hapo sasa niko ambako sasa mambo ni mazito mwanangu, inapopanda weso namna hii na huko ndo kuna kucha. Episode 21 hapa mzigo Blade Dangers ni 0654886091 kwa ajili ya kuweza kupata picha zetu. Kwa wale ambao natumia WhatsApp, basi ni rahisi zaidi. Ukitucheki sisi wenyama, ukinicheki mimi, basi inakuwa ni bomba sana. Lakini pia unapotembelea kona za Kariakoo, hakikisha nakuja Jumatatu, ndiko ambako picha zetu utazipata pale. Lakini bila kusahau pia unapotembelea kona za Morogoro Mazimbolodi pale Makuti karibu na stand ya bodaboda, hapo pia utakuwa unapata picha zetu. Yes, bila kusahau kwamba tupo kona ya Mafia Respect karibu na Kawapesa pale. Kona hizo pia tupo vyema sambamba zaidi, picha zetu nazipata kona hizo. Mambo ni safi sana. Yes, tunaanza tulipoishia pale pale. Wakato binti na nakurupuka usiku, anacheki na mnaye na wili aweze kujipatia maji, angalio taratibu weke koo sawa. Hiya. Yue yue mlalo alolala leo binti auelewi. Sasa mbili kuweza kusogea. Hiya. We, yue yue. Cheki kwa makini, amna kitu. Yes, binti yupo, kumbe mwenyewe yuko. Anatolewa mbio ya hatari, akaona wee. Asi kwambi mtu amemwandama, watu wawili wanatembea spidi mbaya. Toto wa kike mwepesi, anaamua tu kumfuataga mzee huyu. Bwana Lu, anapendaga sana kumfuatiliaga, hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Anapopiga mishoni zake lazima awege nyuma, kwa sababu mzee anapanganga mishoni zake kwa siri. Sasa akaingia katika pango fulani. Ni kumtafuta. Yes. Zunguka kila kona namna hii. Mzaka wana huyu ni kucheza naye kwa akili huyu. Subiri kubana hapa. Kuja hivi. Oya wewe. Pumbavu cheki. Puzwe. Shuni. Wewe ni wewe. Hey, ni mimi. Nana suma. Sasa mwamba amekuja. Yesha. Mheshimiwa. Oh. Hasho wa dipo. Anasema achana naye. Bukwanta. Ameona siri zetu. Fanshi kan. Lazima afe. Ahei, shuhudia kuniona mimi atakufa. Ah. Nikashimia. Mheshimiwa achana naye bana. Kasi. Ana tabu yuni kijana wangu. Yi gan shou zhi tou. Najua anachokitenda akifahamu. Chigoba. Kwa tulia. Kifinja. Taoshi shuo zhi. Wuji shi ni wanla. Ameona siri zetu, lakini episode 21 tunasonga mbele. Blade Dangers. Pozo. Kunaomba tulie kwa makini. Mzee zinatembezwa panga mbaya. Sasa mheshimiwa. Hebu naomba nisikilize tu kwa makini. Niamini. Hakuna mtu anatambua siri hii. Ndio mheshimiwa bwana Huang. Naibu Huang. Ina maana tunaweza kumfahamisha mheshimiwa, sema hapana, sisi wenyewe ni kikosi cha kuweza kupambana na hao watu. Shida. Kwa amna shida. Ndio mheshimiwa kaamua tu kutoka. Watakutana tena kwa wakati mwingine. Ulana ameharibu kila kitu.
So wako nana? Umbavu kabisa, lakutuma nani uje huku? So kutumula. Lakini umekuja umenikimbia. Semana? Kwa hiyo, ndo uje peke yako? Umbavu wewe, tuende huku. Kamvuta nani? Kakivuta. Tuita, kumayala, kakishutula. Upanda pili, zinakuja reporti pale. Yes, zili mshtua kidogo mheshimiwa. Sasa binti, ni mvutano mvutano namna hii. Sure. Pumbavu, naomba unijibu, kwa nini umekuja huko? Liuka. Lakini liuka? Inamalihaga. Kwa nini kuna tatizo lolote bana? Juku haipa. Misi nakufata tu kwa ajili ya ulinzi. Ulinzi, utume uweze kunifata, sema nakufata kwa ajili ya kuweza kulinda bana. Yes, ni haipa. Lazima, unapaswa kushukuru kwangu. Kushukuru? Wei, shama genzuwa? Yani shukuru kwa ujinga mbao mesubutu kuweza kufanya. Wei, utiaoje. Shaojia? Pumbavu kabisa. Ho. Asema nazwani kwamba hili sio tatizo. Shutai. Ko tatizo ngekua kwamba ni mtu mwingine mpuzi anakufuateni. Lakini mimi? Njoi. Hakuna tatizo. Mimi lengo langu ni kuhakikisha najua nini ambacho tunatakiwa kuweza kukifanya. Ndio maana wakati wote nakufuata. Napenda sana. Chanjo. Wewe sasa mpuzi. Susubiri. Chama shua. Kwa hiyo labda kumbe unataka umuhimu wangu, si ndio? Sasa huko watu kutoelewana kidogo. Hadi sasa hivi binti ajaja anatafutwa mbaya. Yes, binti hadi sasa hivi haonekani yeye yule. Watu wanatafutana kutafuta nyumba mzima hakuna. Ameenda wapi? Sasa nabidi kuweza kuangalia utaratibu maana ni masaa sasa hivi yamepita. Wanafanya nini? Ghafla mlango unafunguliwa pale pale. Oh. Eh? Halide fayana. Miala. Sio. Jamani mbona mjalala ni sasa hivi? Mlenda wapi? Kona. Kwa nini mmetaka kuondoka wote? Mbavu kabisa, hebu nifuate. Yes, wewe mpuzi wewe. Nikola. Wewe njoo huko kinyago wewe. Ukupanda pili. Basi sasa. Mpuzi kabisa huyu. Asubutu kuweza kunitishia kama mheshimiwa. Ndizo report ambazo mimi nimeweza kuzipata, kwa hiyo lazima uweze kuwa mwangalifu katika hilo. Ina maana kwamba kuna mpango kuweza kupigana? Hapana. Hebu achana na mambo. Sitaki kabisa kuweza kusikia upuuzi wote kuhusu mali ambazo mimi nimeweza kupata. Hata kidogo. Lakini kiongozi, hakuna cha lakini bana. Mda wote nikutishana tishana. Wewe ukiona simu ambayo iliwahi kupotezea. Asema kiongozi, nimekutana mheshimiwa. Lakini sikuwahi kuzungumza naye vizuri, binti ndiko ambako alipoweza kuja. Nadhani ni mipango ambayo natakuwa tuweze kuifuatilia kwa umakini. Basi hakuna shida. Hii inamaanisha kwamba huyu mpuuza ananitishia, si ndio? Mimi kwanza siogopi mtu yote. Siogopi mtu yote. Ni ndani ya town huko. Ujumbe uliletwa moja kwa moja upande wa pili kwa kamanda. Hong Bin Long. Asema Hong Bin Long. Sasa inamaanisha nini? Lo, shi zhe li yuan qi. Asema kiulaisi uwezi kuelewa nini ambacho kinamaanisha. Shi xia qiu lou de. Lakini hii nafasi ya kuangalia taratibu sisi tufanye nini kama sisi. Shi yao qing wome de ke ba. Sasa, ikiwa kama yeye anataka kuweza kukutana na adui yake ili aweze kumshambulia. Zhongguo de mei wei jia. Na anataka msaada kutoka kwetu, asema ndio. Kikubwa nataka msaada kutoka kwetu ili tumkampani. Wakati anazungumza namna hii, mzee mzima Dahai anashuka huko juu. Yes, ni mwendo kunyata. Si leo na nyata nini? Sasa nasikiliza stories zote ambazo zinaweza kuendelea hapo kati. Anasema sawa. Sasa Dahai anakana kama ni mtu ambaye anapeleleza mambo yake humu ndani. Hapo sasa ndo panakuaga pazito hapo. Nadhani tukiweza kufanya misheni hii pamoja na Longjie, lakini mimi na binti tutaingia moja kwa moja ndani. Wengine watabaki nje kwa ajili ya ulinzi. Nafasi ndo pekee kuweza kumuua mpuzi huyu. Basi sawa. Aminia sana. Unai. Chensha ta changsha zhimenga. Ni a. Ni hayo jeishu na. Sasa mzee anataka kwenda kumuua bwana mkubwa wa Tanabe. Yes, mission ikatendwa hivi. Sasa nichekeshe mambo. Watanabe atakuwa kuweza kuuliwa. Yes.
Wakatao vikosi vyote viko hapa. Vipo kwa ajili ya kuhakikisha wanammaliza Watanabe. Wanammalizaje? Samia. Oya vipi? Chiwa njui. Nini kinaendelea? Chika lewa da bandi hao. Nijo fangshin ba. Wewe unawaza kitu gani? Wewe tulio sijali subiri tuone nini kinaendelea. Wakatoa mzee mzima bwana Lu ndo huyo anazama. Sambamba na binti. Watanabe is dead. Watanabe anakufa leo. Nikaishamishwa. Wewe vipi kwa nini umekuja hapa sasa? Laela. Uye, chiu pusha. Sasa nifikiri natani pite wapi? Puzi kabisa, poa, weka hapa, minenda ukaa kengine. Chato, shumbo ni kawa? Chache. Wa? Hongbin lo? Ta. Basi, akasema jamangu nimekuja kuleta msosi. Ubea ila? Kwa ajili ya mheshimiwa. Mishi, mishi. Msosi, msosi, ndiyo wapa. Kawa. Msosi? Eh, basi ni wasachi kwanza. Wana mna nitekenya bana? Ya. Mna nitekenya? Ya. Nitekenya hivi? Basi naka tekenya. Pita hapa toka. Pumbavu. Tekenya tekenya hili yaweze kupita. Zena tumia akili. Sasa mzee nataka kuweza kuzama ndani kuhakikisha bwana mkubwa anakufa. Nadhani kwamba amepata nafasi ya kuweza kwenda sasa. Wameingia. Soma mazingira vizuri. Mheshimiwa atakuwa yuko wapi? Wasibatishe. Hivi. Yes. Hapa lazima afe mtu. Tugu ya lachi mwacha. Asama ishima nazani chakula kwa ajili yako. Napaswa ku ma mtu lieni. Wasama. Eh, mbona sijaelewa? Jiwancha. Mheshimiwa. Si wang dashu. Tumakuletea chakula kwa ajili yako bwana. Washi. Nadhani chakula kimekuja kwa oda maalum. Utachoshu. Kwa wewe ndoa shaka. Mambo yote yako safi. Na Wang Da Shu wewe ndio unaona. Washi gaa. Hou gan feng han shenti bushi. Soyi laoban ran wo fangxia De Yue Lou de shengli. Nadhani hii itakuwa ni mwanzo wa ufanyaji wetu wa kazi kwa sababu hoteli yetu ni mpya. Feng Han. Hoteli ni mpya. Bushi. Eh. Ni wewe? Ah? Ndio mheshimiwa. Kweli? Au mmekuja na mwenzio kwa ajili ya kuja kutudanganya, si ndio? Meo. Hapana mheshimiwa. Kweli kabisa mgawa wetu ni mpya kabisa. Chiji si sirwa. Mgawa ni mpya sema ndio. Ni dalili ya hongo shema. Ni utudanganyi? Si za zao tai shang. Amna mheshimiwa, mimi sina chochote ninachokifahamu. Mheshimiwa, hebu tulia. Punguza wenge. Kila kitu kiko na usalama. Kuna usalama juu yake, osho ondoa shaka. Kwa hoteli yetu iko vizuri na toa huduma safi. Nasema sawa. Sawa. Yes. Akacheki msosi vizuri namna hii. Kula ufe. Sasa mheshimiwa, msosi nimeuona, nimeupenda kweli. Lakini nataka niangalie jinsi gani msosi ulivyo mtamu. Mpishi lazima aonje bwana. Msosi jinsi gani umtamu. Nione mpishi anausifia kiasi gani. Sasa mheshimiwa, kwa kweli huu msosi ni mtamu mno. Ni chakula ambacho kimeweza kupikwa kwa matirio mengi. Kuondoa shaka sio. Tongmingbo. Fushan. Nasema na hata huu pia ni samaki fulani ambaye huwezi muelewa anaitwaje jina lake kwa kilugha. Na wewe hapa naye ni mboga za majani ambazo kwa kweli mheshimiwa ondoa shaka. Ah, wako vizuri kabisa, ni vyakula ambavyo tulikuwa tunapika, ni vyakula vya mababu na mababu. Kama. Kwao ni vyakula vitamu sana katika maeneo. Tulo yupan. Anapiga swaga namna hii kumvutia mzee apige msosi.
ipo pazito sasapo. Wakisanukia uko ndani. Mungu wangu. Yesu, vipi nini kinaendelea sana mimi sifahamu. Mbona kimya sana hadi sasa hivi? Sama. Yesu utulie mwanangu. Hayanzo. Tusikilize nini ambacho kinaweza endelea tukisikia ambushi. Tunapambana. Dola. Tamjachulala. Ina maana kwamba wengine wako nje, binti yuko ndani, binti kumbuka hali yake pia kiafya sio nzuri sana. Kwa hiyo si alipigwa risasi, kwa hiyo yeye yupo tu. Anatulia tulia namna hii. Watu vijana wanapiga kazi. Mheshimiwa, ya kuna shida. Wewe ondoa shaka, yani iko poa. Ni chakula kitofauti. Kwanza hoteli yetu imesajiliwa sasa hivi. Safi, safi, safi. Noma. Nimefurahi. Sasa mheshimiwa, kumbuka nilikushauri kwa kuwa ni mwalimu mzuri. Nilikushauri mengi sana. Basi hakuna shida. Lakini tulia kwanza basi. Mbona kama una haraka? Kuna mengi tumeongea lakini hujaweza kumaliza. Nataka nione raza ya chakula hichi. Wewe mwenyewe ukisifia ina utamu gani? Mzee akavuta stick namna hii. Inatakiwa ionekane raza ya chakula kadokoa kwa juu kidogo. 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 Mheshimiwa, msigo hapa. Una ladha tamu mno. Ah, ladha kwa kweli ni tamu sana. Tamu. Mheshimiwa. Si ungeongeza kidogo msosi? Ongeza kidogo bana. Mbona kama kimoja tu afu naanza kuwaza. Sasa mheshimiwa anapotakiwa aweze kuongeza. Sasa sijui kwenye chakula kuna nini. Ndiko ambako sasa hapo. Utamtambua kwa nini popo halali. Usiku mzee. Anapiga kazi usiku mzima. Alafu asubuhi ndo huwa analala. Na kwa nini popo? Ah, tusizungumze mengi sana. Twende kazi. Tusonge mbele katika episode ya 22 hapa tunaunganisha.